Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji. Ninawakaribisha ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Ni shukrani sana kwa ile support ambayo mnazidi kunipea kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahali ambapo tulipo. Wapenzi watazamaji, Rais William Ruto aliweza kuondoka hapa nchini Kenya wiki hii kuelekea upande wa China. Kipindi ambapo aliweza kuelekea upande wa China iliweza kubainika bayana kwamba alienda kukopa 40 billion. Akisema kwamba ni za kumalizia miradi yake kama vile barabara na kupanua kitu ambacho kinaitwa SGR. Barabara ya reli ama ukipenda reli ama ukipenda barabara ya gari moshi kutoka upande wa Nakuru mpaka kuelekea upande wa Malaba. Inaonekana kwamba William Ruto aliweza kukatazwa hiyo loan yenye alikuwa ameendea upande wa Uchina because kuna taarifa ambazo kituo kimoja wameweza kutoa hapa nchini, na inaonekana kwamba William Ruto ameweza kunyimwa ama amepewa pesa kidogo kwa sababu kutoka nchini Kenya alikuwa ameendea 40 billion. Lakini maneno ambayo William Ruto anayazungumza, aidha aliweza kunyimwa ama aliweza kupunguziwa kile kiasi ambacho alikuwa anataka. Jinsi ambavyo naona hapa mada hiyo ikasema kwamba Ruto laments in China after several credit rations downgrade Kenya. Unajua kuna scorecard kila taifa inapewa. Ni kana kwamba kule darasani kipindi ambapo umeweza kutia fora kwenye masomo ulikuwa unapata kwamba angalau alama yako darasani inaongezeka. Kama ulikuwa B minus inaenda B plus, kama ilikuwa B plus inaenda A minor, kama ilikuwa A minor maybe ukitia fora kabisa inaenda A. But now alama ya Kenya iliweza kupungua. Na kipindi ambapo scorecard ya Kenya imeweza kupungua, inamaanisha kwamba zile banks, yale mataifa ambayo yanapeana loans, wanapunguza loan yao ama wanaona hakuna haja wa kupea loan. Nielewa. President William Ruto on Thursday called for the reform of the international credit rating and debt sustainability systems. The head of the state who spoke during a meeting on the Belt and Road Initiative summit in Beijing, China, revealed that the international financial system was unjust to many African countries including Kenya. So Mr. Ruto analia kwamba kuna haya mataifa ambayo yanategemea uweze kumpea loans. Unapata kwamba mataifa mengine hapa Afrika hayapewi loans ama kama wanataka loans unapata kwamba wanapunguziwa kiasi kile ambacho walikuwa wanataka. Ni mfano uende kwa benki. Unataka maybe waweze kukupea loan ya 600,000. Waangalie character zako pamoja na waweza kuangalia supportive information yako, wakuambia tuwe ataweza kukupea 600,000. Wacha tuweza kukupea 300 because tumeona tukikupea 600,000 it will be a challenge for you to pay. Now let's give you 300 or 200 that is able for you to pay. So kipindi ambapo Kenya imeweza kushushwa daraja ni ishara kwamba hatulipi madeni. Ukijaribu kuelewa hiyo statement, the head of the state who spoke during a meeting on Belt and Road Initiative summit in Beijing, China, revealed that the international financial system was unjust to many African countries including Kenya. According to Ruto, the unjust international financial system had immensely slowed down the growth and the development of most nations located in Africa. Unasikia jinsi ambavyo Ruto anasema kwamba mataifa haya ambayo yameweza kunyima mataifa ya Afrika mikopo yameweza kusababisha ukuaji wa kiuchumi wa mataifa ya Afrika kuweza kuteremka. So, let me just ask.
President Ruto is crying that mataifa haya makubwa makubwa kama China, America wameweza kukataa kupea mataifa ya Afrika loans, ama kama mataifa ya Afrika wanataka loans wanapewa nusu ya ile mikopo ambayo walikuwa wanataka. Iti kwamba hiyo hatua inachangia kwenye maendeleo kuja Afrika. Kuna swali ambalo unauliza. Africa is rich and also Kenya is rich. Should we depend on loans? I'm just asking. Should we depend on loans so that we can make a development? Katika taifa letu la Kenya peke yake huwa tunatoa ushuru. Endapo tutaacha corruption, wizi wa pesa, tukikusanya tu ushuru wetu unaweza kufanya maendeleo. Ukiweza kuangalia taifa kama Tanzania, kipindi cha hayati John Pombe Magufuli, kuna kipindi ambapo uongozi wake uliweza kunyimwa loans completely. But do you know John Pombe Magufuli did wonders depending only on taxes? Aliweza kufanya maajabu upande wa Tanzania akitegemea ushuru peke yake. Lakini sasa ukiingia mataifa kama Kenya, tunakusanya ushuru, tunaomba mikopo, hakuna maendeleo, miradi imeweza kukwamia njiani. Tunaomba mkopo, tukuje kuundia barabara. Nusu ya zile mikopo ambazo ziliweza kuomba, ama ile mikopo ambayo iliweza kuombwa, inawekwa kwa miradi. Nusu inaingia mifukoni mwa viongozi. Sometimes, you know, hata kana kwamba tunanyimwa loans, tunanyimwa vizuri. Because we can't borrow in the name it kwamba tunaenda kufanyia maendeleo. Hayo maendeleo hatuyafanyi. It's like uende kwa sako uweze kuambia kwamba nikope 50,000, maybe nataka kujengea, maybe nataka kuchukua school fees. Ile sako ikupe, alafu ikuje kufuatilia ile school fees ambao ulikuwa unaenda kulipa haujalipa, ile nyumba ambao ulikuwa unajenga haujajenga. Do you expect the next uweze kupewa? President Ruto's plea comes a month after Moody's Global Credit Ratings Agency downgraded Kenya's ability to access external loans, citing the government's inability to deal with bulging debt. Nasikia, inaonekana kwamba aliweza kunyimwa mkopo. Ama, kama aliweza kupewa mkopo ambao alikuwa ameendea China, aliweza kupewa kidogo. Because it President Ruto's plea comes a month after Moody's Global Credit Rating Agency downgraded Kenya's ability to access external loans. You know, kila mwaka, katika kila taifa la Afrika, liko na alama zake ambazo wanapewa. Kama for example umeenda kwa benki, umeweza kukopa, umepewa 60,000. Ukirejesha haraka, huwa wanakuongezea loan limit. But now, usiporejesha haraka, maybe kama wamekupea grace period ya 3 months, ndiposa uweze kulipa mkopo wao. Usipolipa within 3 months, unapata kwamba, kama walikupea 60,000, hata kana kwamba utaweza kulipa hizi 60,000 umalize, maybe after 6 months, next ukienda kukopa loan hawataweza kukupea 60, maybe watakupea 40 ama 30. That is what is making Ruto to cry and lament in China. Kwamba Kenya tunapewa mikopo, hatulipi. Sasa nashangaa kila mwaka President Ruto amekuwa akisema kwamba, oh, you know, we inherited a large number of mikopos. Iti amekuwa akilipa mikopo. Amekuwa akilipa mikopo gani? Kila kipindi deni la taifa la Kenya linazidi kuongezeka na kupanuka. According to the credit
rationing agency the government's decision to withdraw the finance bill and instead rely on budget cuts to reduce the fiscal deficit could cause implications for Kenya's financial needs. Nasikia wapenzi watazamaji, William Ruto aliweza kuzungumza hivi, niweza kutafuta hiyo hotuba yake ni wasomee. Aliweza kusema hivi: this will enable more African countries to access concessional funding. It will support economies that are heavily affected. I urge all my colleagues to participate in this endeavor positions to position Africa's perspective and ideas appropriately in global discourse. So President Ruto aliweza kuomba yale mataifa ambayo ni matajiri. Unajua mataifa, kila taifa kuna pesa ambazo wanaweka kuelekea kwa World Bank savings. So William Ruto akiwa upande wa China aliweza kuomba mataifa kama vile China, US, Russia, these superpower countries to contribute double, ndiposa mataifa ya Afrika waweze kupewa loan ambayo wanataka. So should we rely on loans? Unajua Wakenya wengi wameweza kukataa Rais William Ruto kuendelea kukopa mikopo mingi. Kwa sababu gani wanakataa? Because tunapewa madeni. Wakiwa wameendea madeni wanatuambia kwamba tumeendea madeni, maybe tukuje kumalizia barabara. Wanapewa deni, barabara haziundwi, pesa zinapotea, barabara zinakuamia njiani. Wanaendea pesa madeni eti kwamba wakuje kulipa madeni ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kukopa. Na hayo madeni hawalipi. Badala yake deni la Kenya linazidi kuongezeka. So what can you tell President Ruto for crying in China? Eti kwamba oh sasa muweza kutupea pesa nyingi ili tufanyie maendeleo. Shida sio kupewa. Shida ni kufanyia kazi hizo pesa. Zikifika hapa nchini Kenya, atuoni penye zinaenda. Kuomba ni vizuri, but kufanyia kazi, hizo tunajua kwamba zitakuja, zikuje kuibwa. Maybe wajiandae kwenye uchaguzi wa 2027. So what is your take baada ya President Ruto kuweza kulia eti kwamba oh, sasa mnafaa kuonea mataifa ya Afrika huruma, moso Kenya, unajua maendeleo yako nyuma. Na unajua vilio vya President Ruto vinakuja siku chache tu baada ya International Monetary Fund kumkataza loan. So alikuwa analia kwikwikwi akiomba China iweze kumpea loan. Na inaonekana kwamba China iliweza kupunguza loan baada ya Moody's. Acha nione, kuna rationing company fulani kutoka upande wa Gulf yenye inaitwa Moody's Global Credit. Wakaweza kusema kwamba Kenya ability yake ya kuweza kupewa loan nyingi imeweza kupungua. Should we rely on loans or tuweze kukusanya ushuru tufanyie maendeleo? Hata tukikusanya ushuru sometimes tena zinaibwa. Ai, sijui sasa tutapata kiongozi mgani. What is your take?